Kwa majina naitwa Victor Geoffrey Ndolo kutoka Kisumu, mimi ni mwakaji wa hapa. Tumekubali na matokeo yametokea. Hakuna chenye tunaweza fanya. Sisi pia ni watu wa asla, sisi pia ni watu wa UDM. Wakisatangaza Ruto ameshinda, waje tuende na hiyo serikali yenye wametupea. Hakuna chenye tunaweza fanya. Sasa hakuna mtu tukipata mtu mwenye anachoma barabara, yeye ndio tunapiga yeye. Kwa sababu anaharibu barabara yetu. Yeye huyo ni mwizi. Eh, hey, tumekubali na matokeo, tutafanya nini? Hakuna chenye tunaweza fanya. Waje tufanye na hiyo serikali yenye tumepewa. Amara mira gani? Yeah. Hey, sisi pia ni wasla, tukona mama wetu hapo wanauza mboga hapa. Nana. Hey, sasa waje tufanye na Ruto, atuletee wilbaro. The first thing enye Ruto afanye, akuje hapa Kisumu. Tunataka Ruto hapa Kisumu. Hey. Kwa majina, mimi ni Mrito Chieng, mimi ni mkaji wa Kisumu. Tunashukuru sana chenye koti imeamua, sisi kama wana Kisumu. Hatuwezi ongea zaidi kwa hiyo mambo ya koti. Lakini kutia kwanza nataka kumwambia bwana William Samoei Ruto, atembee kila Kenya yote. Si ati akae Nairobi, atembee kila Kenya yote juki, kila Mkenya alipiga kura. Na asaidie wana Kenya. Ya pili, alituahidi kama watu wa bodaboda, atatusaidia. Kwa hii mambo yetu hii ya bodaboda tunamuomba tena asisahau na sisi na akitembea kila sehemu asiwache Kisumu na asiwache Bonda asiwache everywhere in Kenya. Hiyo ndio maoni yangu kwa Ruto. Asante. I'm Christopher Uma and I represent the motor riders here in Kibuye. I just want to congratulate Mr. President and congratulate the court for such kind of decisions. We are very happy, Mr. President, we are happy for you. And please, we just ask you to at least consider the economy of the country. In short, we also welcome you to Kisumu. We love you. We don't want you to forget us. Majina naitwa Paul Mbuya. Nafanya bodaboda hapa Kisumu Highway. Sasa mimi ningependa tu wa Kenya tutulie. Tuendelee na biashara yetu kawaida. Tuendelee na maisha. Sisi tumekaribisha huyu kiongozi amechaguliwa kama president elect. Tumekubali aendelee na yale yadi alifanya, alisema, atufanyi kama sisi watu wa bodaboda, watu kama mama mboga, tunaongojea hiyo hadi kwa makini. Sasa tunaomba tu, wa Kenya, tukue tu na amani, tupendane, tupendane wapendwa. Asante. Kumbilia kuona amani hivi ndio venyesha kutua na bado tazidi kuwa hivi. Tumeshapoa. Sasa Ruto ni president yetu. Hakuna chenye kufanya kwa Kenya ni yetu, tutaishi leo kesho mpaka milele. Sasa vita hakuna haja.